Mia customer, matroza kali sana, majinga customer, mia customer, customer, ona hii, jinga customer, kali noma sana. No, mia customer, hey, komira goko oi, hey, kumekauka, mia customer, marisafi, kamera, mutirakora, mutikogora, ai, atamina ya zaziva. Aleke, aina wa desi yekere. Kama mtaki kununua mimi nitava. Kwani iko nini? Watu wanakata kununua sini nguo. Hata mimi naweza vaa. Hata mimi naweza vaa. Hata mimi naweza vaa. Hizi ngine nitavalia mbele.